Come on, don't say goodnight. With the stars in the sky, let's wait till tomorrow paints the sun across the night. I see love in your eyes, and if you see it in mine, let's wait till tomorrow. Don't say good, say good. Please don't say goodnight. Check cashed and I'm ready for the weekend. Blow it all, making memories with my friends. Two girls on my life. Ni siku nyingine tena hapa kwenye channel yako ya Kimbweta Lifestyle. Nipo maeneo ya ardhi, ni siku moja kubwa sana, ni kama holiday ya chuo. Ni event moja kuhusu professional day, ambao wanafunzi wanapata chance ya kuonesha vile vitu ambao wanafanya na wanasomea hapa. Naongelea masuala ya planning, naongelea masuala ya kudesign majengo na vingine vingi. Hapa nyumbangu sasa unaweza kuona kwamba kuna event inaendelea na kuna wageni waalikwa kutoka manispaa ambao wanakuja kuangalia nini wanafunzi wanafanya. Na pia kuna wanafunzi wa primary pamoja na secondary ambao anakuja kujifunza, ambao baadaye kama ni introduction kwao ili kufahamu, je, hapo baadaye anaweza akachukua profession gani. Kwa hiyo utaungana na mimi Kaisha Everest hapo kwenye Kimbweta Lifestyle na timu yangu nzima ya Kimbweta Lifestyle, ambao tutapita tutaangalia ni vitu gani ambao wa vijana wametuandalia wa chuo cha Ardhi University. Karibu sana, baki na mimi. Development planning, tunafanya maendeleo katika maeneo tayari ambayo yalishaendelea. Kiutaalamu kazi inaitwa organization. Pia tunafanya maendeleo katika maeneo ambayo hayajaguswa virgin land. Katika hii hapa inaitwa detailed plan, ambapo katika neighborhood kunakuwa na distribution ya different services. Tanga unaonesha kuna eneo la kanisa, mkanisa, kuna msikiti, pia kuna soko na vitu vinginevyo. Hii hapa ni moja ya working area ambayo inaitwa working model, inaitwa site plan model. Site plan model imechukua kati kidogo ya neighborhood yetu. Sikaza kuzisa 3D yete, kwa tumechukua eneo dogo kuonesha 3D ya site plan ya neighborhood. Hii hapa inaonesha viwanja vilivyokutaja baina tatu, ambapo kuna viwanja vinaweza kuakomodeti familia mbili, mtana zinaitwa 73 houses ambazo zinaweza kuakomodeti familia mbili. Ya tatu inaweza kuakomodeti amini medium, pia inaweza kuakomodeti row of houses. Row of houses zinaweza kuakomodeti familia tatu. Na nne na row density. Row density inaweza kuakomodeti kitu kinaitwa block of flats. Block of flats inaakomodeti kuanzia familia sita na kuendelea. Kwa hiyo katika kudesign tunakosina vitu vingi, pia kutokana na area jinsi ilivyo, kuna principles za design tunazozitumia. Na pia katika ujenzi wetu pia tunaangalia maeneo ya kuongeti this type of plots. Kama hapa tukiangalia, hapa ni low range, hawezi ni akijuta ground, hawezi kupitia nothing. Hapa ni high range, ambapo kama ni flat tunaweza kuweka kwa ghorofa. Ila maeneo ambapo karibu na hizi ya nini coastal area unaweza kuweka nyumba kama single detached house. Pia kuna kazi ya inaonyesha, moja ya kazi inayofanywa na mipango miji, ambapo tunaonyesha eneo limekuwa liko distributed katika matumizi mbalimbali ya ardhi. Katika eneo hili tunaona huu ni mradi unaofanyika Lindi Town. Hapa Lindi inaonyesha pia kuna na distribution ya services mbalimbali, ambapo tukiangalia hiyo rangi ya njano inaonyesha residential. Yaani hapa ni makazi mbalimbali ambayo tunachukua katika jamii ya Lindi. Kama jina Kajiro Julius, ni mwaka wa 3 URP. Ni afisa wa mipango miji ambaye tunataka. Jamaa afisa bwana. Ni afisa wa mipango miji ambaye tunataka kumpata baada ya kipindi kifupi kijacho. Lakini hasa nimetuleta hapa ni kwa ajili ya kuonesha tu kazi halisi ambazo zinafanyika ndani ya shule yetu. Lakini kinachoonekana hapa ni matumizi ya ardhi hasa ambayo tunazungumzia. Matumizi ya ardhi hapo yako sehemu mbalimbali na kila sehemu kuna matumizi ya ardhi. Lakini kinachomata hapa ni nini? Tunataka tuangalie matumizi ya ardhi kubadilika kwa kadri miaka inavyozidi kwenda. Mabadiliko ya matumizi ya ardhi huwa yapo kwa kila sehemu. Naomba nikuoneshe mfano mdogo. Na matumizi ya ardhi kama inavyoonekana, hii ni ramani moja, ila katika matumizi ya ardhi miaka tofauti tofauti. Hapa ilikuwa mwaka 95, hapa 2010, hapa 2012. Lakini ukirudi mwaka 1995, kinachoonekana hapa matumizi ya ardhi yalikuwa ni
ya sifani hapo lakini si kwa maana zingira yale ambazo tunafanya tuyapate sisi. Ukiangalia hapa tunakuzungumza sana upande wa matumizi ya ardhi hasa ya ukaaji wa watu kwa maana ya residential uses. Hapa maeneo haya yalikuwa na matumizi madogo sana. Yaani eneo kidogo sana kwa nimekaliwa na watu. Lakini ukija upande wa pili mwaka 2010 miaka mitano tu baada ya mwaka 95 matumizi ya ardhi yameongezeka. Yameongezeka kabisa. Kwa hiyo katika ubadilikaji wa matumizi ya ardhi nyie inakuwa ina influence jinsi gani katika kufanya kazi zenu hizi au ni nyie ndio mnapanga katika kubadilika matumizi ya ardhi? Tunataka tuoneshe matumizi ya ardhi kwa miaka tofauti. Sasa kwa zoezi la kesho, sasa huu ni msitu, tunasema huu ni msitu ambao umehifadhiwa maalum. Inatakiwa uwe na nyeusi kwamba matumizi ya ardhi yajazia fomu maalum. Sasa katika upande wa residential yanahitajika sana. Inatakiwa uwe na nakala kwa miaka mitano tu kutoka 1995 mpaka 2002 na cha kwanza. Unatakiwa uwe na copy eneo kati ya mtu wanakuwa wanaanzisha makazi. Haya makazi hatuyapanga. Kwa ni makazi holela. Lakini ni makazi holela ambayo watu wanaweza wenyewe kwa jinsi ambavyo wafanya wenyewe. Sasa tunataka tuangalie ni mabadiliko ya haraka. Unatakiwa uwe na copy hasa katika upande wa residential. Ukiangalia hapa matumizi ya ardhi upande wa residential ni makubwa mno kushinda sehemu nyingine yote ya miaka iliyopita. Hapa angalia ni mwaka 2010 lakini hapa 2012. Angalia mabadiliko haya kutoka hapa mpaka kuonekana katika hali hii. Lakini maana yake watu wanataka kuzidi katika sehemu husika ambayo itakuwa kuwa kwamba watu wanazidi kuvamia na eneo linazidi kuwa kubwa bila kupangwa kiolea. Sisi kama ipangwa kama atumepango lengo letu ni kutengeneza miji ambayo imepangika. Miji ambayo mtu kiingia unakuwa na ile comfort, unahisi comfort unapanda kwa comfortability ndani ya sehemu husika. Kwa maana ya haraka haraka ni kwamba kitambulisho cha mpiga kura tuwatengenezee basi watu mazingira ambayo watakuwa wanapata huduma haraka haraka. Haraka haraka kazi nzuri ya sasa ni tofauti kabisa endapo ingekuwa imepangika. Ungepata barabara ambazo zimepangika, ungepata vitu ambavyo vinaeleweka, lakini maendeleo ya sehemu. Kwa jina naitwa Majagi Madaha, nasoma katika skuli ya construction management ya chuo kikuu Ardhi, civil engineering mwaka wa tatu. Okay. Ninachokiona hapa mbele ni modo inahusiana na mambo ya barabara. Kwa hiyo skuli yenu inakuwa inahusika sana sana kudesign barabara, ujenzi kwa ujumla. Ujenzi kwa ujumla katika majengo, barabara na maji. Lakini kwa siku hii leo profession day hapa Alu, naona umetuletea barabara. Yeah, katika hizi barabara naona kavyo wanaona kwenye movie. Sasa sijui tuelezee kidogo inakuwaje hapo. Okay. Hii barabara kwa jina linaloeleweka inaitwa flyover. Sawa. Ambayo lengo lake kubwa ni kupunguza foreni katika makutano ya barabara. Sawa. Especially kwenye miji ambayo ina misongamano mikubwa ya magari. Kwa mfano wenyeji wa Dar es Salaam tunaweza kuangalia kama Ubungo. Yeah, kama Ubungo, Tazara pale. Okay, sawa. Yeah, ni sehemu ambazo zinastahili vitu kama hivi hapo. Ndio. Kwa hiyo naomba jibu kutuelezea kwanza mmefikiaje, yani hii mmeanzia concept yani ilikuwa ni nini sana mpaka naona kwamba kuna barabara chini hizi junction ya kawaida afu juu kuna flyovers. Yeah. Concept kubwa ni issue ya design kwamba tumefikiria ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukapunguza foleni kulingana na wingi wa magari na uchache wa barabara tulizonazo. Sawa. Kwa East Africa, kwa East Africa kama ukiwa ni mfuatiliaji mzuri, ndio. Nairobi nahisi ni jiji la kwanza ambao sasa hivi wanatumia hizi flyovers. Ndio. Lakini ni kama wiki mbili tatu hivi zimepita, flyovers zilikuwa zina foleni. Hiyo inatokea jinakwaje mpaka flyovers zina foleni wakati flyovers ni kwaje kupunguza foleni? Kinachosababisha ni kwamba idadi ya magari inaongezeka. Yaani concept kubwa ya kudesign barabara inaanzia kulingana na capacity ya magari iliyopo katika sehemu husika. Okay. Kwamba inatokea magari yanazidi uwezo barabara. Barabara zinakuwa finyu au zinakuwa chache. Ndio maana unaweza kuona situation kama hiyo inexist. Nataka uniambie nani implementation yake hii. Je, yes, serikali inatoa support kubwa kwamba baada ya kufanya hii kitu serikali yani mkono wake unaingiaje kwa naondo mkishafanya hii ndio inabaki hapa hapa? Au tuseme hata private sector ambao wanahitaji vitu nyewe na inakuwaje hapo? Okay, hatujajaribu moja kwa moja kuafisi serikali. Ni moja tu
ya kazi tungefanya ndani ya darasa. Ah, kama darasa, kwani kama ni project ya darasa. Ni project ya darasa ngaje. Ishawahi kuonyeshwa katika maonyesho ya 77 na tukishiriki kama hizo. Lakini sasa sijui kuna mikakati gani kama serikali itaona swala kama hili. Okay. Ila itakuwa ni vizuri zaidi kama wataifanyia kazi. Watu wako tayari na uwezekano wa kujenga. Nashukuru sana. Nikimbota Lifestyle unaipata katika YouTube ambao utaingia uta Google utaingia Kimbota Lifestyle. Platform yote ile ya search utaandika pia Kimbota Lifestyle utakuja. Kuna video nyingi kuhusu maisha ya wanafunzi na vitu vingine kama hizo profession. Tunaongelea masuala ya music, tunaongelea masuala ya hustle za wanafunzi, politics na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikitoa kidogo tutakwenda ku login kwenye YouTube account yako na hisi kama unamiliki smartphone kitu kidogo tu utaingia utakuta vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo nikushukuru sana kijana. Asante sana kwa maelezo yako mafupi na shukrani. Za hichi kitu kimechukua siku ngapi au wiki ngapi? Yeah, kama nilivyokuambia mwanzoni kwamba hivi wanatengeneza watu architecture. Umeona sisi kama mavalua kazi yetu kubwa ni kufanya assessment ya value ili kujua kwamba hii nyumba nzima ina value kiasi gani. Ni nyumba pamoja na ardhi, pamoja na properties zingine ambazo ziko hapa kama hii miti, kutokana na purpose ya valuation ambayo nataka kufanya, yani uthamini ambao nataka kufanya. Kwa mfano labda mtu anaweza kataa kuchukua mkopo benki, si ndio? Tunafanya valuation for mortgage kwa nyumba yake kama hii anapata, lakini lazima awe na hati. Umeona? Yanakusiwa na tatizo lolote. Sawa? Tunafanya uthamini. Lakini hizi sisi hatu design, wana design watu wa SADE, watu wa architecture. Kazi yetu sisi ni kufanya nini? Uthamini. Lakini pia tuna kitu kingine ambacho ni cha property and facility management, si ndio? Property and facility management hao wanahusika na kumanage nyumba isiharibike. Kwa mfano kama kuna maintenance labda imecrack, unaweza kushangaa nyumba imepata nini? Imepata cracking. Umeona? Nyumba imepasuka. Kwa kuna watu ambao wanafanyaje? Wana maintain ule mpasuko usiendelee na kufanya usafi na kuweka nyumba katika hali yake ya usafi. Kwa mfano unaweza kukuta kuna a lot of houses zinakuwa na dampness, ndio? Sasa kuna watu kama hao wa property management wanazuia ile dampness isitokee kwa kufanyaje? Kwa kufanya maintenance. Kwa sisi watu design watu wengine, lakini sisi watu tunahusika na kwa ajili ya uthamini, kujua value ya hizi properties. Sawa? Na swali lingine? Brother, lazima uulize swali kwa jitahidi. Swali lipi wewe unataka kujua kuhusu hiki kitu? Nategemea utakuja kujifunza, utakuja chuo hiki au upende usanifu wa majengo? Ni kitu kizuri eh? Kwa nini unakiona kizuri hicho? Kwa nini unaweza kuelezea umejifunza nini labda? Mimi sikuepo. Ukuepo. Lakini unaonaje hii model hii hapa? Hii nyumba. Ni nzuri. Sana. Unaweza kufanya hizo kitu kama hivyo? Kama nikifundishwa. Ah, basi ni vizuri. Utakuja kujiunga Alik University, sawa eh? Soma sana. Tunaomba tuwekee